warudi kweli kwenye tarehe. Hatukuwaona nyinyi mkiwa mpigana bakora watu wazima. Sisi watoto tuwaona mpigana mabakora. Malindi tu hapo watu mpigana bakora kwa ajili ya bismillah. Imamu asema kwa sauti ama asemi kwa sauti. Watu waswali hapa. Kama kuna watu wazima wakumbuka maneno haya yangu watayasadikisha. Sunna imamu akiwasomi bila sauti. Na bid'a akisoma na sauti. Wapi kwa wapi? Nani asemia? Sasa jamaa pale msikitini waswalisha bila ya bismillah kwa sauti. Si ati asome bismillah kwa sauti. Na wale wengine ambao wafuata madhhabi ya Shafi'ia ambao ndio mahurafi wafuata. Akimaliza yule imamu wa kwanza kutoa salamu ndani ya msikiti wao wakimswala. Yaani kama swala ya wale haisihi sasa tuswali swala inayosihi. Wakaja wakati wa adabu wale. Wakawachwa siku ya mikimu salati al-maghrib nafikiri. Yule akha alikuwepo anieleza. Akisikia maneno atakumbuka vile alionieleza. Wakati huo vijana kabibeshwa bakora. Sijui alizificha vipi ndani ya makanzu. Bakora ificha vipi kwenye kanzu? Kini ilifichwa humu. Watu wakaswali magharibi, wakimaliza kuswali magharibi, wale Allahu Akbar Allahu Akbar wawachwa tu. Kimu swala yeye. Kisha watu wajifanya watoka. Shamaliza kuswali sio. Yule imam akianza Allahu Akbar bakora. Bakora sasa kuna swala hapo. Anaanza imam maamuma nyuma. Bakora ilisha mlangoni kwa mtu nyumbani kwake. Waingia na bakora na mgongo unaonyosha hivi. Huyo aingia kwako. Tuwaona yote yote tuwasikia. Na mingine tuiaona. Ati masalafi mkuja kuleta fitna. Mlikuwa mkipiga na bakora nyinyi. Bakora. Hii da'wa ikaje kawafundisha watu adabu. Kishambua wanada. Sisi tunakuja kufundisha alhamdulillah wale tufundisha kufundisha adabu. Wanafunzi wa kisala vitona wana adabu zao. Hutaona mahali mtu amekwenda kwenye da'wa pigana na watu, piga fujo na watu. Hii si tabia salafi. Msikiti sio na hakuna kutoa kalima, hata usipige kelele bwana, si toto. Si wako msikiti. Msitoe kalima. Salamu alaykum. Bila kelele ya nini bwana? Da'wa haina fujo. Kama mfujo tungeanza kupiga fujo kila mahali. Kwa kuna baadhi ya watu huchora sura kama hii juu ya da'wa salafia na si wa kweli. Wallahi si wa kweli. Bali wa wadhulumu masalafi kwa maneno kama haya kuwasingizia.